Huu ni mwezi upendo na kila mtu ni mshindo tatu mzuka. $1,000,000 kwa ajili yako. Nianze site, nimeanza kukagua barabara ya kutoka pale CBE pale, kutoka Main Road kuzunguka CBE pale unaenda mpaka Veta, alafu nakuja kutokea ule upande wa pili. Nimekagua barabara ile kwa sababu barabara ile kama tukumbuke kama ilikuwa katika hali mbaya sana. Na hata watu wengine wageni kama walikuwa wanaingia bungeni pale ilikuwa hali ni mbaya sana. Na nishukuru ni kwamba wataalamu kwanza kwa kuifanya ile kazi vizuri. Nimeona leo nimeenda pale nimejiridhisha mkuu wa mkoa. Mkoa wako na fanya kazi nzuri usimamiaji wa miundombinu ya barabara. Kwa hiyo nikupongeza sana mkuu wa mkoa. Kazi nimeona pale ni kazi nzuri. Lakini hicho kiona hapa mwanzoni katika kuingilia pale nimeona pale mmemwaga zege. Kama sikosei. Nadhani mmemwaga ile slabu ngumu. Nikijua wazi barabara zile zoingia kule na barabara hii ni barabara mbili tofauti. Kitendo kile cha kumwaga zege naomba kiwe kinajirudia sana na hasa katika maingilio ya barabara. Kwa sababu pale ukiangalia ni barabara kuu afu inaingia katika barabara hii ya Tarura. Kwa hiyo utaona kwamba kama ni barabara kawaida ya double surface dressing, na nikijua wazi na ili mkurugenzi na mkuu wa mkoa muangalie. Nyuma ya bunge kuna magodauni makubwa pale yanahifadhi mizigo mizito. Ndio maana barabara ile ya CBE ukija kuangalia hata mwanzo mlikuwa mkiweka viraka ndani ya muda mfupi inafanyaje inaharibika kwa sababu barabara gari lenye tani nyingi huenda tani 40 linatoka katika barabara hii kubwa linaingia ile barabara ndogo. Kwa hiyo kama na barabara double surface dressing hata ukitengeneza ndani ya miezi 6 imeshakufa. Nishukuru kwamba na nimeona pale lazima muweke road signs kwamba barabara ile ina uwezo kubeba tani ngapi. Lazima muliweke hilo kwa sababu hizi barabara zinatumia gharama kubwa. Lakini kilichonifurahisha pale katika kuingilia nilikuwa naangalia pale ninapita naona mmemwaga zege. Ile zege kwa sababu imesaidia sana kama unavyofahamu injinia malori haya makubwa yanapokata kona hivi yale matairi ya nyuma yanafanya nini yanasereleka yakislipu maana yake yanatifua barabara. Ndio maana barabara hata ukitengeneza ndani ya miezi miwili utakuta nini pale pa kuingilia pametifuka. Kitendo cha kumwaga zege mmeprotect ile barabara. Lakini wakati saa 12 nilikuwa nakagua kule asubuhi hii. Nilikuwa naona kule na mmemwaga zege pale katika yanapoingia katika magodauni pale. Ile ni jambo zuri mtakuwa mmeilinda ile barabara. Na niwapongeze ndio maana pale asubuhi nilisema kwamba mkoa wa Dodoma, meneja wa Tarura nasimamia vizuri barabara yenu endelee kusimamia. Kwa hiyo usimamizi wako mkuu wa mkoa nikushukuru sana timu ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Niwashukuru sana. Sasa barabara inakamilika. Hakika kuna barabara nyingi zina sifa kama ile. Ukienda ile D na ile C kuna barabara nyingi zina sifa kama ile zilizoharibika. Imani yangu na huko mtaendelea kufanya ukarabati. Lakini nimetoa maelekezo. Maelekezo yangu nilitoa sababu barabara nilikuwa na imani itatokea muda wote inapokuwa inatengenezwa. Kuna tabia ambapo watu wanampa kazi mkandarasi kwa kukarabati hizi barabara zetu za lami. Anachukua ile mashine anakata barabara. Lakini barabara baada ya kukatwa haitengenezwi miezi miwili, miezi mitatu. Kiasi kwamba barabara inakuwa na mashimo na inakuwa ni kero kubwa. Badala ufumbuzi sasa inakuwa ni kero kubwa sana. Na hili nimetoa maelekezo kwa mkurugenzi wa barabara mijini. Bwana Masota, upo eh? Nimetoa maelekezo. Jambo hilo nimeliona Dar es Salaam. Barabara kule za maeneo ya Oysterbay. Barabara zingine huku za Temeke. Juzi na nimeona barabara kule Mbagala katikati pale. Kigamboni. Maeneo mengi kwa jiji la Dar es Salaam barabara zimekatwa halafu hazitengenezwi. Na hii ni moja ya kisababishi kikubwa cha ajali. Kwa sababu utakuta gari nyingine mtu anamkwepa mwenzake kwa sababu ya shimo, wanafuatana huko baadaye wana clash. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa meneja, kwa mkurugenzi mkuu wa Tarura. Nimeeleza kwamba itapofika siku ya Alhamisi nipate maelezo kutoka kwa meneja msimamizi wa Tarura wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa nini barabara zake nyingi zimekatwa alafu hazijarekebishwa takriban mwezi mmoja miezi miwili? Kama mlikuwa naona kwamba hakuna fedha za kufanya hivyo au singine process haijakamilika, kwa nini mkate barabara msababishe usumbufu kwa nini kwa wananchi? Na niseme wazi kwamba na shida hii sio hizi barabara za Tarura, hata barabara za TANROADS zingine utakuta sehemu watu wamekata afu miezi miwili miezi mitatu mabasi yanakuja yanakwepana mpaka unaweza kuta yanataka sababisha ajali. Lakini sasa nazungumzia katika eneo ambalo mimi nalisimamia barabara za wakala vijijini na mijini kwamba nimekueleza mkurugenzi wa barabara mijini, bai Alhamisi nataka nipate maelezo kutoka kwa meneja wa TARURA mkoa wa Dar es Salaam, kwa nini barabara zake zimekatwa ndani ya miezi mitatu, miezi miwili, mvua imenyesha, madimbu yamekuwa makubwa, gari zingine zinapata ajali. Na maeneo hayo ni maeneo ya Oysterbay, maeneo ya Kigamboni kule, kama unaenda kutoka Mji Mwema unaenda kule Mwongozo, kote barabara zimeharibika. Maeneo ya Temeke majuzi nilikuwa napita maeneo hayo, barabara zimefanywa hivyo, bado hazijarekebishwa. Bai ya Alhamisi nipate maelezo. Na bajeti ni kiasi gani inatumika katika ukarabati? Isiwe hicho ni kificho cha watu kula fedha. Ni bora hafadhali kabisa, kama mnaona kama kuna shida kubwa, bora afadhali muondoe baadhi, mrekebishe lile tabaka vizuri. Kwa hiyo Bai ya Alhamisi nipate maelezo. Lakini hata hivyo sio maelezo tu, itapofika Jumatatu ijayo, ninapozungumza leo Jumatatu, meneja, itapofika Jumatatu ijayo nataka nisikie barabara zile zote zilizokatwa Dar es Salaam zote zifaje, zimerekebishwa kujaza lami. Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitako habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto. Misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika. Tuna sukuma ndani, ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa, sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo kubahatisha, sukuma yote ndani ya Betika. Namba za makampuni mbalimbali za mchezo kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao kijamii hapa utazipata. Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa, tangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488. Gazeti la Betika haliuzi, ni bure kabisa. Usikose nakala yako kila Jumatano. Betika ni tatizo jipya mtaani.